want peace. I want problems. Always. Get it, bro. Fiti, bro. Yeah. Ah, Sharon. Yeah, Sharon. Kwaje? Metani, Sharon. Jesus, wache pupa. Kugote, bro. Uko na kierere. Ajini, wasichana mnakonga na kierere. Yeah, nani msichana, relax, buda. Relax, relax, relax. Now, bye. Sawa. Na sawa umefangu, kitu wa kuosha vyombo. Kitu wa kuosha vyombo nini, buda? Iso ni... Kutu hii drip, wewe. Kono tambu hii drip, bana. Hii ni drip, bana. Yani, umeendo umeunganisha vitu za kuosha vyombo. Bro, takosana bro nini? Ishie bro. Lakini mwache umama. Sikoni si relax bro, niko na kile. Bro takuingia. Sasa nimekosea nini bro? Siwache nikwambie ukweli. Sasa hii time una waste kuvaa hizi nguo za ufala. Si hadi unafute nguo za zamani. Hata afadhali Sharon amevaa vizuri. Ishie Sharon sabuda. Ishie garage bro, acha sicho mwala. Sasa hizi manywele zako zinakusaidia nini Sharon? Eh budai utanyamaza sawa. Zinakusaidia nini? Kabla ufanye vitu zamani unaoya utanyamaza sawa. Unachikia nini hizi sasa? Usituingililie bana. Wewe nimekuingilia. Wewe ushavaa nguo za kuosha nao vyombo nimekuingilia wapi wewe? Hata uwezi vaa vitu za maana. Sikatai za kuosha vyombo lakini fika bei bwana. Ndio kiatu umevaa. Fika bei. Ah, acha viatu. Kiatu ndio umevaa za maana. Fika bei. Siezi waste time na hizi vitamba. Unatuvalia vitamba town. Wewe ni muona uko na study. Huyu hata sikuwa nimeona study. Kume nyinyi wa mama. Aya. Pia uko na ready. Bro kwani uji ready? Uja mama. Wa mama wawili kwa street. Shida iko. Wa mama wawili kwa street. Wewe shia bana, rudi tu ushago bana. Nirudi ushago. Ona mwenye unaka. Eh unaka. Hakuna tunafanya street bana, rudi tu ushago. Uliochingile movie ya nini? Ah ina. Uliochingile movie ya wale movie wale wa moda wale wakubwa hivi vitu hivi. Unafanana na Omse mwenye alikuwa kwa hiyo movie. Ah wewe shia bana. Wewe shia. Wale majani uliochingile the giant. Wewe shia. Kuna giant unafanana naye. Wewe unaochingile. Alikuwa na sura kama ya kuna sura nyingine obvio kwa mama wawili eh sasa mnashikana jo mama wawili kwa street unaumwa naumwa na mimi na dayo jamaa mimi na mdaye unampeleka wapi unampeleka mama wapi na nywele yake hii usiende mama tena sawa umeshikia uzi kwa kichwa unashika uzi kwa kichwa bishana bana ni unyamaza unashika uzi kwa kichwa jamani unyamaza unanipatia rungu yangu mama kaumane sikaumane utaenda kusikaumane weka rungu yangu chini bro usingili. Hivo, kumwe ni muoga, mumama muoga. Kwe ni mumama muoga. Na usinyangali hivo bro. Nini utafanya? Utafanya? Utafanya nini bro? Jumeshkili ya rungu ya dhali kutishia buda. Na usijaribu hivo tena, na unyoi kitu zako. We, acha pupa, we, enda, rudi ushago bana. We, ndu umaingo za mana ndu niongeleshe. Hakuna kitu ufanya, nafanya tu, rudi tu ushago. Ndu umaingo za mana ndu niongeleshe, sawa. Saba, na utoe hizi study zenyo konazo kwa kichwa hivi. Wazazi wenyo anatese kushago na hizi ndo ujinga mkonazo Nairobi. Waza mko na hata kwenye hata mnacho. Unajua kwetu hadi. Mko nacho? Unajua kwetu. Mko nacho na hizi nywele zako. Enda ujenge kwenu kwanza. Acha kunishika hivyo bro, usijaribu. Tusibishane bana. Tunabishania nini? Na hizi study zako zitakusaidia nini? Tunabishania nini? Endo brush meno. Kiumo una drip. Endo brush meno. Drip isikufanye usikie kutishika. Buda. Buda unasikia ni aje? Rada. Hawa say, ona sasa venye wanakaa. Huyu yako na ameshuka ameka mauzi. Huyu yako na study. Ujamaa na umoto. Ujamaa acha ameshuka. Kwa hapi? Take it, ya neku nendela hapa hivi mbele. Buda sasa unaona hini vitu za maana wanafanya street. Ana umu wani kiona start. Mwambie, hizi nitabia za wa mama. Mama kwenu wando wanavanga hivi. Usijaribu kuingilewa. Mama kwenu wanavanga hivi. Usijaribu. Ona, tulia, sawa, buwa tulia. Ukapo hivi, unatulia. Siki street, unamedi. Unamedi, ama upangwe. Street unamedi tu. Sisi ndo tuna on the street. Street ni zetu ba. Anaona nguwa mevaa bro. Asa anatuvalia nini ya hizi. Uja maa tambu hindi. Mwetu lede. Sino tuna on the street. Wenda, hata usaidi, toka hapa. We, ishia, hacha ni dina hawa. Kami ni kambio, tulia. Medi, kami ni kambio. We, muende mjenga ushago enyu nini wakora nini. Kami ni kambio, tulia, medi. Acha ni kambio kitu. Acha ni kambio kitu. I want problems always.